Nasema leo tumekuja pamoja sisi viongozi wote kwa sababu tumeonelea lazima kuna mambo fulani ambayo lazima tushughulikie kwa jumla. Nimesikia mambo ya dawa ya kulevya imezidi, na kwa hivyo lazima kwa sauti moja tuweze kupeana mwelekeo na kuona namna gani kama county, ikiwa kila kiongozi anachangia, tuweze kupunguza na tukiweza kumaliza hii hali ya dawa ya kulevya. Tumeangalia dawa ya kulevya ni aina mbili, kuna zile zinaendelea tangu zamani ndani ya Isiolo, bangi, kete na mambo kama haya. Lakini sasa kuna biashara kubwa kubwa ya madawa ambayo inatoka pande ya Ethiopia kupitia Marsabit, kupitia Isiolo, sehemu za Merti, kupitia Gotu na paka Meru na kuelekea kule. Na ingine kupitia Lami kukuja tu, wengine wanajaza magari, mumeona juzi Land Cruisers zikijaa bangi na kuletwa. Hii ni mtindo mpya lakini imeendea sasa kwa muda. Tumesema haya mambo yote mawili, iwe ni ndani ya Isiolo ama iwe ni biashara kubwa kubwa, sasa imekuwa na drug barons na wale ambao wanaeneza hiyo biashara, lazima tusimame imara na tuipunguze na tuikate. Na sisi kama county tumesema tutatoa katika bajeti yetu msaada ili iweze kushughulikia mambo ya dawa ya kulevya, ili kusupport national government, kama ni arrest, kama ni education na kada, waje ili tuweze kwa pamoja kushughulikia mambo ya madawa ya kulevya.